Corona asenda tao kwa kitisibuwa. Hata sisi wa kuchunga ngombe, tunakatwa mshahara. Sasa hii corona, imagine kuchunga ngombe, tunakatwa mshahara. Alafu mtosi anatuambia, ametutetea parakoa, tutakula bure. Corona gani? Corona ai inatuumiza sana. Pipi nyumbani anataka kukula watoto. Corona itatufanya mambo. Kuchunga ng'ombe yani tumekatwa mshahara. And the boss ako serious. Ai, corona yuwa wenda atawapoki chukwana. Isha haraka.